Kila vizanga ambavyo vina
mgonjwa Bwana, tunaikemea katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza afya njema hata katika uchanga wao Bwana. Afya njema ikawe sehemu ya maisha yako. Na zaidi ya yote Bwana, mwenye uwezo wa kuweka sifa ndani ya watoto wachanga, na ikawe hivyo juu yao katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu, maana ndivyo utakavyofanya katika ibada yao Mfalme. Nenda ukaonekane zaidi, nenda ukatawale Bwana katika ibada yao. Roho wako Mtakatifu usikosekane, nguvu zako na uwezo wako Bwana usikosekane katika ibada yao Mfalme. Na zaidi ya yote Bwana, utukufu wako ukawazunguke kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba. Amen. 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 Amen.